Uwa. Sasa? Mambo? Simama kidogo. Unaitwa? Unaweza nisaidia? Kuna mtu amenipigia simu. Uniambia kama unaamini, unaweza amini story. Niko na deni yake anaishi Ukambani. Sasa ameniambia. Sijui. Nisaidie tu, niombe. Nisaidie aje. Uniombe. Nasikia kuna vitu zinatembea kwa tumbo. Nisaidie. Shindwe. Shindwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama sababu chini. Katika jina la Yesu. Enyoka. Nisema Kuja unishike, kuja unishike, kuja, kuja, kuja unishike, kuja. Unanikoroga, unawakoroga. Chopsticks, KevoG, your heartbreak, nearly stop breaking, and fear, he's on my heartbeat.